ni ya kwenda sending. Kwa hivyo nikiomba tu pillars of the church wanayuni yakares tusikali na mama vizuri ili tuone ya kwamba siku yao itakuwa nzuri Jumapili inakuja na hivyo wapate pesa za kwenda seminar. Seminar najua unajua ni wapi kwa upande wa Nakuru mahali kunaitwa West. Nasikia ni njia ya kili za private school, a private institution na watu wanatakana wengi waende wengi zaidi ya 1000. Kwa hivyo sije taka daofisi yangu ipose watu. Na kika kilisho akainsisti ya kwamba tuwapatie siku. Kwa hivyo siyama ndioba tuyo siku ya wamama wapewe ili wapate wona wamepeleka wamama. Pia kuna siku ya wanayuni. Wanayuni pia kuna hiyo kama vile sekretari wa wanayuni ametangaza pia wamepewa siku yao. Kuna siku ambao walipewa lakini ikasemekana kuna wengine hawakujua ni ya seminar. Lakini pia wataongezewa tarehe 11 mwezi wa 8. Tarehe 11 mwezi wa 8 kama mnaweza jipanga kuhudhuria shema na kumitia hapa shiarini wapewe siku yao na ili watafute pesa pia za kwenda seminar. Pia upande wa brigade tarehe 28 mwezi wa 10 siku yao. Kidogo sisi tutatoa barua, najua itakuja by kesho itakuja na nitamtumia katika wote zenu ili mjipange vizuri. Those seminars are very very important. Kama vile ambavyo sekretari wetu amesema, ni vizuri tuwa support na inajua kwamba ina mabadiliko mengi ambayo inaleta katika kanisa letu. Kwa hivyo ni support na tumeambiwa tu support hizo zote na wazee pia bila of the church. Mko na yeye November, wanaitwa sifiwe. Yeye ni November na lazima mkuweza kwenda na ninajua this time utapata nafasi ya kwenda. November ile tarehe ambayo itatengwa mtaambiwa. But pia nyinyi mtaendelea kujitayarisha kwa sababu group zote zinastahili vizuri kwenda kuungana na wale wengine. Unajua wale wengine wanafanya namna gani? Wale wengine wanafanya nini na inakuwa vizuri zaidi. Hivyo hivyo hapo wanaingia wanapoenda kule. Unakuta hapo hapo kuna mambo mazuri pia inazaliwa. Familia inatengenezwa hapo. Wanaweza kufikiri. Simuseme yeye. Wanaweza kufikiri. Yeah, ndio nimekuwa mwanayuni na ndio hivyo mambo inafanyika. Na wengi na hapo hapo kama mimi nilipata kupitia kwa hiyo njia ya seminar. Wanaweza kufikiri. Yeah.